ya Mombasa. Na mtazamaji, taarifa tunazozipokea chumba chetu cha habari ni kwamba watu 9 wameokolewa baada ya jumba la ghorofa 5 kuporomoka ambalo lilikuwa linaendelea kujengwa kuporomoka katika sehemu ya Gashie, kaunti ya Kiambu. Hizi ni taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa na Ali Nuno. Lakini tukielekea Kirinyaga, ni kwamba mtu mwingine aliaga dunia huku wengine 4 wakiokolewa baada ya ule mtaro wa majitaka ambao walikuwa wakiuchimba katika kijiji cha Kianderi, eneo la Kimande, kaunti ya Kirinyaga, kuporomoka. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna kaunti ndogo ya Kirinyaga ya kati Daniel Ndege amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na utendakazi wa mwanakandarasi aliyepewa kazi ya kujenga mtaro huo, ambaye badala ya kutumia mashine aliamua kuajiri vijana na kuhatarisha maisha yao. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kerugoya level 5. Kana kuna mtu hapo. Unaona? Tulikuwa tunatarajia kaa hii pande hii ya mtaro itaanguka. Tulikuwa tunaogopa hii nyingine. Juu hii nyingine ndio ilikuwa juu sana. Lakini kwa bahati mbaya hii nyingine ikabomoka. Tulikuwa tukiweka level. Sasa hata hiyo mzanga ikimwagika chini hatukujua juu tulikuwa huko chini. Sasa sisi tenye tulisikia mchanga ikikunja, sisi tukateremuka tukienda kuangalia, tukakuta watu 5 wako huko ndani. Tumegundua kwamba watu ambao walikuwa wamefunikwa kwa mtaro ni watu 5, na 4 kati yao wameweza kusaidiwa, wamefufuliwa wakiwa hai na wamepelekwa hospitali. Unfortunately tumepoteza mtu mmoja. Kwa hivyo at the end of the exercise tumehesabu wale watu walikuwa huko, na tumehakikisha ya kwamba watu ambao walifunikwa ni watu 5 ambao mmoja wao amefariki. Na mtrejelea taarifa ambayo nilikuelezea hapo awali, sasa imethibitishwa kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya jengo la ghorofa 5 kuporomoka katika kijiji cha Gashie, eneo bunge la Kiambu. Juhudi za kuokoa manusura ambao waliojeruhiwa bado zinaendelea hivi sasa, na inaaminika kuwa watu 5 bado wamekwama kwenye jengo hilo. Na kamanda wa polisi eneo hilo Peter Maina amethibitisha watu 9 ambao waliweza kuokolewa na kupelekwa hospitalini. Kuwa na shida. Ikuwa ghorofa ya 3, watu wa hii kijiji walijitokeza na wakaona hiyo nyumba imeinama kidogo. Na wakaanza kuteta, wakaanza kusema hii nyumba imeinama na kwa nini hii nyumba imeinama. Lakini mbali hata mafundi walikuwa hapo, fundi akatolewa yule alikuwa hapo na akaletwa mwingine. Huo mwingine mwenye aliletwa akasema ataendelea na hii nyumba na atailainisha. Lakini sasa ikifika ghorofa ya 5 ndio hizo nyumba imebomoka, lakini ilikuwa na tashwishi kutoka kitambo. Katika masaa kama ya 8:30 hivi mchana ndio tuliona nyumba imeanza kuteremuka, tukaona mwishi mwingi, alafu hiyo nyumba ikaanguka. Nikatoka nje nikaanza kutafuta vile nitaweza kusaidia. Kulikuwa na mafundi kwa sababu leo ndio walikuwa na koroga slab ya juu ndio iende ghorofa ya 6. Kwa hiyo kulikuwa leo ni koroga, na wakati wa koroga kuna kuoga na watu wengi sana. Chini down ground floor huko chini walikuwa natengeneza madirisha, watu wa welding. Na kulikuwa watu wa welding walikuwa 7, na kuna msichana anasikia huko ndio alikuwa anapaka rangi. Kwingineko, seneta wa kaunti ya Nandi